Oti yetu meua mama. Umbo wewe. Don't shoot here. Why are you shooting here? Ya nini? Mwema kutoka lakini. Ni kasi gani? Yana vitisho ya nini? Sasa tunanyanyaswa. Tutaki. Viva Kongre, viva. Viva. Sisi watu wa Madhara tumekata hiyo finance bill sababu unatupatolea manyumba. Ukiangalia kama shosho wakonyo, alipigania maumau na ukienda kwake kuna kebs. Huko Madhara mlango kubwa. Na huo mama amegonjeka na hakuna mtu na hadi dredi zake zimefika hadi kwa mkuu. Huo mama amekatalia kwa Madhara amesema atoke ya matoki. Na analala inje. Ukiangalia hawa mama wa maumau wote wanalala inje. Tuweni mani. Tuweni. Tuweni. Wanaishi. Kwa hivyo mama wa Maumau wamesema wanataka nyumba. Na finance bill mambo ya kufinyilia wananchi tumekataa. Tunalala nje, hakuna msaada yote imekuja Madhara. Hata 10,000 ukiangalia mama wa Maumau hawana hiyo 10,000. Mlipata pesa? Hawakupata pesa. Viva. Viva. This is too much, my friend. This is too much. Mama, Sabrina, mtu akupiga kile kasipo. Shame. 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 Big shame.